Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Utakuwa na mimi Peter Enos Studio. Tuanze kwa kuangalia picha za anga kwa wakati huu ambapo zinaonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini. Hali ambayo inapelekea kwa usiku huu kuweza kuwepo kwa hali ya mawingu kiasi na ubaridi katika maeneo yote ya nchi yetu. Na kwa siku ya kesho tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua katika maeneo ya pwani ya kaskazini, ambapo upepo wa bahari kwa pwani ya kaskazini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa ni makubwa. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, ambapo upepo wa ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya ziwa yanatarajiwa kuwa ni makubwa. Magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, ambapo kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 30 katika mji wa Kigoma. Katikati mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma, na kiwango cha chini cha joto kwa siku ya kesho kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika mji wa Mbeya. Pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, na upepo wa bahari kwa pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa ni makubwa. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika. Kwa siku ya kesho kiwango cha juu cha joto barani Afrika kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 40 katika jiji la Khartoum nchini Sudani. Kutoka mamlaka ya hewa Tanzania hatuna la ziada. Tunakutakia usiku mwema.